Karibu katika channel ya Feaboy TZ. Hii hapa ni website inayofahamika kwa jina la Baskadia. Baskadia ni website ambayo unaweza ukafanya vitu vingi na ukaweza kupata pesa kupitia njia hii ya mtandao. Kwa nitakwenda kuonyesha ni jinsi gani website hii inavyofanya kazi. Your favorite is here. Feel free to share image, cosmic blog, novels, poems and more. Kwa hiyo utaklik sehemu hii ya sign up for free ili uweze kutengeneza akaunti yako free kabisa katika website hii. Kwa hiyo sehemu hii ya kwanza hapa utajaza email yako katika sehemu hii. You can input your email. Okay. Na hatua inayofuata baada ya kuweka email utaweka password zako hapa, then utaklik neno sign up. Okay. Baada ya kuweza kusign up ni kama jinsi inavyoonekana. Okay. Kwa hiyo sehemu hii ya juu hapa kabisa utaweza kuona kuna image, sehemu hii kuna write, sehemu hii kuna comic, sehemu hii kuna new, kuna ranking, kuna people, na ukisogeza mbele utaweza kuona kuna tag, kuna help. Okay. Kwa hiyo hapa sasa unachotakiwa kufanya, kwanza unaweza ukaupload picha. Okay, ukiklik sehemu hii utaweza kuona kuna sehemu hii ya upload, kuna sehemu hii ya profile, kuna sehemu ya notification, kuna sehemu ya bookmark, kuna sehemu ya history, kuna sehemu ya payment, alafu kuna sehemu ya setting. Okay. Kwa hiyo hapa utaklik katika sehemu hii kwanza ya upload ili uweze kuupload. Kwa select the type of your post and press the create button. Kwa kuna sehemu hii unaweza ukaupload image, unaweza ukaupload writing, unaweza ukaupload comic, then for instance image, then utaklik sehemu hii ya create. Status: this post is unpublished. The publish button is not in the upper right. Okay. Collabo, what is collabo? Hapo utaandika title ya image yako, hapo utaandika tag, hapo utaandika summary which is option, then utaselect file to upload. Utaklik hapa ili kuweza kuselect file ambayo unataka upload. Kwa mfano this one, utaklik neno done. Okay, just wait and see how this work. Baada ya kuweza kuona picha yako imeshakuwa uploaded, inaonyesha hapa hii picha ni thumbnail. Done. Comment, unaweza ukaandika comment, then baada ya hapo utaklik neno publish. Title utaandika resistance best YouTube. Title done. For tags, let's say thumbnail, summary, that is option, then click publish. Kwa hiyo hapo tayari tumeshaweza kuiandika. Sasa publish complete, publish URL. Kwa hii hapa ni URL ya hiyo picha yangu ambayo nimeiweka. Kwa unaweza ukaishare au ukaclose. Then let's see what's next. Hii kwenye upload tumeshaweza kuona. Kwa sasa tutaenda kuangalia kwenye sehemu hii ya payment. Tutaenda kuangalia sehemu hii ya payment ili tuweze kujua unalipwa vipi. Your Bitcoin 0 Satoshi. Okay, 0 Satoshi. 1 Bitcoin ni sawa na Satoshi milioni 100. Satoshi milioni 100 ni sawa na 1 Bitcoin. How to get Bitcoin? So deposit Bitcoin address, send Bitcoin to this address, withdraw Bitcoin address, amount, fee, reminder, ID, download CSV, history, ID, no data available. Kwa hiyo hapa unachotakiwa kufanya ni kuweka picha zako huku au ja kwako chochote, kama ni picha, kama ni nini, then mtu atakapoweza kudownload hiyo data uliyoiweka huku, basi wewe ndipo utaweza kupata pesa. Utalipwa kwa mtu kuweza
kudownload kitu chako ulichoposti huku. Kwa hiyo hii ni jinsi website inavyofanya kazi. Usahau kusubscribe na kulike channel ya Feaboy TZ kwa video kali kama hizi. Karibu na asante.